Mimi Moses Musundi nikiwa mmoja wa viongozi wa sekta ya jua kali hapa Kakamega Town, na nikiwa pia mwanasiasa ambaye anawania kiti cha MCA Sheyo Ward. Nina furaha sana siku ya leo kwa yale maongezi ambayo kiongozi wetu wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ametoa siku ya leo. Musalia Mudavadi ameonyesha ulimwengu mzima kwamba pia yeye ni mwanaume na anatosha kuwa rais wa nchi ya Kenya. Mimi Moses Musundi nataka kuambia Wakenya wote na jamii ya Mulembe kwa ujumla, siku ya leo inatuambia ya kwamba wale ambao wajashika kura waende wajirejiste, washike kura, tutembee na Musalia Mudavadi awe rais wa tano wa nchi yetu ya Kenya. Musalia ameongea mambo ambayo yanakuza ekonomi ya Kenya, sekta zote kutoka jua kali zenye sisi tupo ndani, na tuna imani akiwa rais maisha ya watu wa jua kali na wa Kenya kwa ujumla yatakuwa bora. Ndio hiyo. Hata mimi nitaacha pikipiki. Namaliza nikisema hivi. Wakenya wote na ule mtu ambaye amesimama wanataka kuwa rais, tuunge mkono Musalia Mudavadi, huyo ndio kiongozi awe rais. Musalia Mudavadi anasema pesa wapi? Mfukoni. Pesa wapi? Mfukoni. Kwa majina ni Edna Bulunya, nikisimama hapa kama kiongozi wa youth wa vijana, nimesikia mzuri kwa na kiongozi wa sauti ya mwanaume kusimama na kuonyesha ya kwamba yeye hakubali kupangwa, anaenda kujitokeza na kusimama kukuwa rais wa tano wa nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo mimi nashukuru na tunashukuru sana kwa yale ambayo ametoa, na tuko na amani na yeye, tunasimama na yeye. Siku ya leo tumefurahia sana wakati mheshimiwa Musalia Mudavadi anapotoa ya kwamba anawania kiti cha urais. Kama mama mboga tumefurahia sana, imekuwa siku ya furaha, na tunaomba ya kwamba Wakenya wote, wanamlembe wote, tuungane kwa kitu kimoja, tupigie baba wetu huyu kura. Wale Wajaluo nasema wako na baba, sisi Wajaluo tuko na baba wetu ambaye ni baba Musalia Mudavadi. Tunakuheshimu na tutaendelea kupenda kura zote tunakupea. Kwa mama mshike kura, ukiwa mna watoto ambao wamefikisha miaka 18, waambie waende washike kura, wapigie Musalia Mudavadi. ANC uchumi bora. Pesa wapi? Mfukoni. Mimi leo niko na furaha kwa mama wangu Musalia Mudavadi ameongea. Nataka nimefurahia wale watu ambao wametembea nao, wametembea na watu wangwana, watu kumsaidia campaign, hao nyalialika hapo ndani. Ukiongoza kinyaletu kilafu wa Malala. Sasa sisi tuna imani kwamba Musalia Mudavadi atakuwa kiongozi wa Kenya yote kwa jumla. Na sisi kama walio saa hizi tumepata nguvu. Tumepata nguvu fresh, vijana fresh. Kumsaidia Musalia Mudavadi kufika kwa rais. Na kikuwa the fifth president of Kenya. Pia sisi walio tajisikia tuko ndani ya serikali na tuko sawa. ANC! Wakati Musalia Mudavadi amekuwa na kikao chake NDC ya chama cha ANC, mimi nataka kusema wale viongozi ambao tunasikia walimarch out of that meeting, haikuwa mkutano ya OKA, ilikuwa mkutano ya ANC NDC. Kwa hivyo tafadhali, walifanya makosa, lakini sisi tunawasamehe kwa sababu ilikuwa mkutano ya OKA, hiyo ilikuwa mkutano ya chama cha ANC. Hapo sawa. Haya. Mimi naitwa George Ogana, nasema hivi.
Wana Mulembe, mukubali ya kwamba Musalia Mudavadi ndio kiongozi wetu. Mukubali msimuongoze, muache yeye awaongoze. Bali akiwaambia twende hapa, Wana Mulembe tafadhali barabara ikuwe ndio hiyo.